Naomba nitoe wito ndugu zangu Waislamu. Waislamu, tusiwasahau ndugu zetu wa Falastini. Ndugu zetu wa Falastini wanapitia katika kipindi kigumu sana. Dunia nzima imewatenga. Mayahudi wanawapiga ndugu zetu na kuwateketeza. Sisi tumefunga Ramadhan salama salimin. Hawajui ladha ya Ramadhan. Hawajui ladha ya tarawih. Hawajui ladha ya qiyamul layl. Leo ni Eid, wa Palestina wanalizana, hawajui furaha ya Eid. Makafiri wameamua kuungana kuwakandamiza, wanajifanya watu wa haki ya binadamu, hawana chochote wala lolote, ni wahuni watupu. Muislamu hana haki mbele yao, lakini sio kwa Muislamu hana haki mbele yao. Sisi letu ni dua, na dua ni silaha nzito kuliko hata makombora yao. Allah awateketeze wanaowaua wa Palestina na wanyonge wote hapa duniani. Semeni amin. Mnaogopa? Allah awateketeze madhalimu wote duniani. Allah awateketeze wote wanaowaua wa Palestina. Allah awateketeze kila anayeonea watu hapa duniani. Allah awaue wauaji wote hapa duniani. Allah wavunje vunje wanaovunja amani za Palestina na Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Tusisahau kuombea dua ndugu zetu hawa. Naomba nitoe wito ndugu zangu Waislamu. Wito wangu wa kwanza, taasisi ya JAI ni taasisi ya Kiislamu inayofanya mambo ya kheri, ambayo hakuna taasisi hata moja Tanzania hii inaweza kufanya yale yanayofanywa na JAI. Miaka zaidi ya 10 sasa, kila siku asubuhi wanakwenda kuwasaidia wagonjwa katika hospitali zote Tanzania nzima. Wallahi hata wasiokuwa na ndugu wanasafishwa vinyesi na uchafu walionao, wanawapelekea uji, wanapeleka misaada mbalimbali. Kubwa kuliko yote, kuna Waislamu wasiojulikana ndugu zao, wanapofariki ndugu zetu wa manispaa walikuwa wakiwazika kienyeji na si Kiislamu, leo JAI ilipokuja Tanzania, maiti zote za Kiislamu wanakabidhiwa JAI. Waislamu, tuyunge mkono JAI. Kuna bahasha zinapita hapa, muachangie, kwa sababu uji wanazopika, vyakula wanavyopeleka mahospitalini, ni pesa wanazoomba kwa Waislamu kupitia katika misikiti mbalimbali. Mimi kama mlezi mkuu wa taasisi ya JAI hapa Temeke, na ndiye ambaye nimeileta JAI kupitia ndugu yangu Abdullah Saad. Abdullah Saad ni mdogo wake na GSM. Alinichukua mimi na Imam Shabani Ibrahim miaka kadhaa huko nyuma. Saa 10 alfajiri tukaswali msikiti wa Takwa Mwananyamala. Tukaone kinachofanyika. Nami nikashika ufagio nikasafisha hospitali ya Mwananyamala. Tukaenda makaburini kuyasafisha makaburi ya Waislamu. Wazinifu wanazini mpaka juu ya maiti zetu, kondom zimejaa. Tuliporudi mimi na Sheikh Shabani Ibrahim tukatangaza msikiti wa Tungi, tukaanzisha JAI. Hii ndio JAI ambayo leo inaupiga mwingi, na nyinyi mnaona uwanja wa Madenge ulivyofurika. Tuyunge mkono taasisi ya JAI. Huu ni wito wa kwanza. Wito wa pili, Waislamu, tusiwasahau ndugu zetu wa Falastini. Ndugu zetu wa Falastini wanapitia katika kipindi kigumu sana. Dunia nzima imewatenga. Mayahudi wanawapiga ndugu zetu na kuwateketeza. Sisi tumefunga Ramadhan salama salimin. Hawajui ladha ya Ramadhan. Hawajui ladha ya tarawih. Hawajui ladha ya qiyamul layl. Leo ni Eid, wa Palestina wanalizana, hawajui furaha ya Eid. Makafiri wameamua kuungana kuwakandamiza, wanajifanya watu wa haki ya binadamu, hawana chochote wala lolote, ni wahuni watupu. Muislamu hana haki mbele yao, lakini sio kwa Muislamu hana haki mbele yao. Sisi letu ni dua, na dua ni silaha nzito kuliko hata makombora yao. Allah awateketeze wanaowaua wa Palestina na wanyonge wote hapa duniani. Semeni amin. Mnaogopa? Allah awateketeze madhalimu wote duniani. Allah awateketeze wote wanaowaua wa Palestina. Allah awateketeze kila anayeonea watu hapa duniani. Allah awaue wauaji wote hapa duniani.
Allah wavunje vunje wanaovunja amani za Palestina na Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Tusisahau kuombea dua ndugu zetu hawa. Mwisho kabisa, wakati namkaribisha amiri mkuu wa jai taifa Sheikh Yahya asogee kwa ajili ya kusalimia, naomba nikwambieni kitemeke temeke, sisi ni wana wa Temeke. Kweli si kweli? Temeke tunaupiga mwingi, hatuna upweke. Na Temeke hatuishiwi na makeke. Kweli si kweli? Na ukituzingua tunakupiga mateke. Mwamba kashafunguliwa. Narudia, yule mwamba aliyefungwa mwezi mzima kashafunguliwa. Mnamjua nani? Shetani. Mwamba kashafunguliwa na amerudi na spidi 100 na 220. Tusikubali atutetereshe, tusikubali atusombe mapema ndani ya siku ya Eid. Leo mwamba kabla hajafika kwetu, upepo wake tu kuna watu watakaolewa leo na wanajifanya Waislamu. Leo mwamba kabla kutufikia Iblis baba lao, kuna watu washapanga mipango ya kumuasi Allah na kuzini na mademu zao. Na zina ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, kwa taarifa yako. Mwamba ana uchungu. Mwamba ametiwa minyororo na Allah ili atupishe waja wa Allah, tumtumikie Allah, tumwabudu Allah. Tusikubali kuharibu funga zetu, ibada zetu, amali zetu, visimamo vyetu na viraa vyetu vya Qur'an tulivyokuwa tukivisoma. Kama yeye ni mwamba, tumwambie na sisi ni mwamba wa miambani. Sawa Waislamu? Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar.